Halo, mimi tangu tarehe 15 mwezi wa Agosti nilienda chini, nikaenda chini ya maji, nikatulia. Manake niliona siku ile yule mwenda wazimu anaitwa Chebuchetha akikimbia na anatangaza maovu, anafanya maovu na anashanguliwa kama shujaa. Nikasema hii Kenya sasa imebadilika, kichwa inaingilia chini na mguu yuko juu. Lakini nikasema basi, kama wanataka namna hiyo tukae tuone. Nikakaa huko chini mbunguni, lakini mimi najua ya kwamba nyinyi mnaumia. Ndio sababu jana nilisema nitatoka nje. Leo nilipiga simu asubuhi kwa Mheshimiwa Kajwang na Mheshimiwa Oluoch, nikamwambia mimi nataka leo niji Madhare na Baraka. Natoa shukrani kwao, wamefanya mpango na mimi nimefika. Nilikuwa nataka nionane na watu yangu ana kwa ana ili niwatie moyo. Najua shida yenu, najua gharama ya maisha imepanda. Walisema wakati ile ya campaign ahadi zilikuwa zinatoka, zilikuwa natoka kama mkojoo, wanatoa ahadi hapa na pale. Walisema gharama ya unga itatoka 200, tarudi 70, imerudi chini.